Huu ni mkoa wa Mwanza. Mkoa wa Mwanza ni miongoni mwa mikoa minne iliyoko kwenye kanda ya ziwa. Na huku ni kaskazini magharibi mwa Tanzania, ambapo tumepewa taarifa ya kwamba kuna ugonjwa mpya wa mihogo ambao umeanza kuharibu mihogo katika maeneo mengi ya kanda hii ya ziwa. Na ugonjwa huo umeanza kuonekana kwenye wilaya za Ukerewe, Msoma, Bunda, Sengerema pamoja na eneo jingine linaloitwa Mleba. Na sasa hivi tumekuja kwa ajili ya kufanya tathmini ya uharibifu wa mihogo kwenye hayo maeneo. Na leo tutajaribu kuangalia sehemu zote ambazo zinasemekana kwamba zimepata hilo tatizo la ugonjwa, ili tuone ni umefikia kiasi gani na nini kifanyike ili kuweza kupunguza madhara ya tatizo hilo la mhogo. Kupita barabarani huku tumekutana na shamba moja hapa jirani, tuliamua kusimama tu kwa ajili ya kuangalia kama tunaweza kuona hizi dalili. Na kwa bahati nzuri tumeingia kwenye shamba hilo na kukuta dalili ambazo ni hizo hizo za ugonjwa huo unaoitwa michirizi ya kahawia. Dalili za huu ugonjwa mara nyingi huwa zinaonekana kwenye majani haya ya majani ya chini ya mhogo. Na utaona hayo michirizi inaonekana kwenye majani yake kama inavyoonekana hapo. Dalili za huu ugonjwa ni kama zinaonekana kwenye jani hili. Kuna kuwa na rangi ya njano ambayo inafuata kwenye hii mishipa ya jani. Kwa hiyo ni tofauti na dalili nyingine ambazo zinajionyesha kwenye mimea iliyoko hapa. Ukiangalia vizuri utatofautisha na kule kuungua kama tukavyoona kwenye jani jingine hapa. Hii tatizo la mihogo kuathirika kiasi hichi limeanza karibu limemaliza miaka miwili. Lakini dalili zenyewe zinaotokea inatokea kwenye mizizi yake iliyo inapata kama ugorogoro hivi. Halafu ndio uharibifu wa mihogo hizi ulivyoanza. Na umechukua muda karibu ya miaka miwili. Mimi jina langu ni Bwana Masige hapa kijijini Saragani. Masige, tunachotaka kujua ni kwamba baada ya hili tatizo kuingia, mnaona labda mnapata madhara kiasi gani? Kwa maana nyingine ni kwamba labda ukiwa na mizizi 10 hivi, unaweza ukapata mizizi mingapi ambayo imeoza? Unaweza ukapata hata mizizi 3, mizizi 7 zimeharibika. Hivi tumefika kwenye sehemu ambayo wanamenya hii mihogo. Na tunataka kuangalia kama kuna madhara au kuna matatizo kwenye mizizi. Jaribu kuangalia kama madhara yamo kwenye hii mihogo. Kwa mfano huu, hii ni sehemu ambayo inaonyesha kwamba kuna dalili za huu ugonjwa. Sasa najaribu kuuvunja kuona tatizo ni kubwa kiasi gani. Ukiangalia hapa mpaka kwa ndani tayari kuna hizo dalili za huu ugonjwa. Kwa kweli mihogo ina madhara. Kwanza ukipika ugali wake unasikia harufu mbaya, halafu uko unakula ni machungu maugali yake. Kwa hiyo inabidi tuwe tunaondoa yale mauchafu, tunayaacha mwambano, tunachukua ule mzuri. Chagendera sabe. Halafu inabidi tuwe tunachukua ule msafi tunaenda nao nyumbani. Uchafu wote tunaacha mwambano. Kwa hiyo ukipika yanajivutavuta yanakuwa meusi kama mavi ya umbo yani. Ukiangalia huo mhogo, yani unapunguza, yani hili tatizo linapunguza kiasi gani cha mazao kwenye familia? Linapunguza sehemu kubwa sana. Kama asilimia ngapi? Kama asilimia 100. 100? Eh. Hayo ni makadirio. Na unapokula huu ugali wewe unategemea utapata matatizo gani? Utapata matatizo ya tumbo. Sababu kuwalisha na nyongo hii. Haya ni machachu haya. Na tatizo hili mmeliona limeanza kuonekana kama miaka mingapi iliyopita? Yaani kuanzia mwakani. Mwaka jana. Mwaka jana? Eh.
kuanzia mwaka jana matatizo haya yakajitokeza. Tukaanza kupata mamiogo mabaya mabaya. Watu tunamenya miogo, tunamenya hadi unachoka. Maana kazi imejiongeza. Kwa kumenya miogo, unatoa uchafu hayo yaliyooza, unaweka pembeni, unachagua masafi, unaweka pembeni. Sasa kazi imejiongeza sana. Yaani unamenya miogo hadi unachoka. Kuanzia saa 3 hadi saa 12 ukiwa umechimba mengi. Nakuja na bemomo. Bado ni ndogo. Hata katika mihogo ambayo wamejitahidi kuchagua, tunaweza kuona baadhi ya haya mihogo ambayo imeshaharibika imo. Na ni kwamba kuchagua sio kwamba wanamaliza hili tatizo au wanaondoa kila kitu, kila uchafu ambao uko kwenye mihogo. Na hata kwenye mihogo ambayo wameshamenya, bado kuna mihogo mingine ambayo bado ina hizo dalili za huu ugonjwa. Na ndio maana kuchagua sio kwamba wanamaliza kila kitu, bado kuna sehemu kubwa tu ambayo inabaki kwenye mihogo na ambayo wanaila. Ya, ukiangalia kwenye bonde hili utaona sehemu kubwa sana inaonyesha hali ya kijani. Maeneo yote haya ambayo yanaonekana kijani ni yamelimwa mhogo. Na hii ni dhahiri kwamba kama tatizo liko kiasi hicho, ina maana eneo lote hili litakuwa limeshapata huu ugonjwa, na kuongezeka kwa hili tatizo kutakuwa kukubwa sana, kwa sababu bado kuna mashamba mengine ndio yanachipua sasa hivi na tayari yameonyesha dalili kwenye majani kwamba tatizo hili limeshaingia. Sasa hivi tuko kwenye kijiji cha Maneke, wilaya ya Msoma. Tumepita kwenye shamba moja hapa na kuangalia dalili za huo ugonjwa wa michirizi ya kahawia. Tumeona kwenye majani mengi yana dalili hizo. Ukiangalia kwenye hii mimea michanga, utaona idadi ya wadudu wanaosambaza huo ugonjwa ni kubwa, kiasi kwamba uwezekano wa kusambaa kwa haraka ni mkubwa vile vile. Dalili ya kwanza, mhogo kuoza, unakuta shina kwa juu linaanza kukauka, katikati unakuta labda limechipuka. Ukingoa kwa ndani kwa mhogo unakuta umeoza kwa ndani. Juu ni zima, kwa ndani limeoza. Kwa hiyo ina maana ina athari kubwa sana kwenye familia. Ndio. Na ukiangalia kwa wenzako, je, hali hii ya kuoza kwa mihogo ni kwa wote au ni mashamba machache? Ni kwa wote. Baada ya kuzunguka sehemu nyingi tulizoambiwa kwamba zina tatizo, tumeweza kuona na kugundua kwamba ni kweli tatizo lipo na lina ukubwa tofauti kwa kila sehemu. Sasa baada ya kuona hivyo, sisi tulikuwa na mapendekezo kama ifuatavyo. Kwanza, tungependa ufanyike uchunguzi wa kina zaidi ili kuweza kubaini ukubwa wa tatizo kwenye maeneo ambayo yaliyotajwa. Na pili, kuwe na juhudi za makusudi kujaribu mbegu mbalimbali tulizonazo kwenye benki zetu ili tuelewe ni ipi inaweza kuvumilia au kuhimili tatizo hili, na baadaye isambazwe kwa wakulima ili kupunguza tatizo hili na kuwa na uhakika wa chakula zaidi kwenye eneo hili ambalo linategemea mhogo.